سفيان بن عيينة رحمه الله يقول: العلم بمنزلة الإسلام والجهل بمنزلة الكفر. علم إكو كتك دراجة يو إسلام نوجينغا أكو كتك دراجة يو كفير. كونش فرق بين العلم والجهل. الفرق بين العلم والجهل: علم نكام وإسلام أجينغا نكام وكفير. جنس وإسلام unavyo ipa kipa umbele jambo hili la ilmu. Kwa ndugu zangu wa Islamu, lazima kila mmoja wetu ajipinde na awe na hisi ya kutafuta ilmu ya dini, kwa ajili ya kujua ibada zake, kwa ajili ya kujua akida yake sahiha, kwa ajili ya kujua manhaji yake sahihi. Ni lazima ilmu. Na ndio maana wale watu wa bid'a, ndio maana wale hizbiyun hawajui kutekeleza ibada sahiha, hawajui kufuata manhaji sahihi, kwa sababu ya ujinga wao. Kwa sababu ya ujinga wao ndio maana wamebaki katika uzushi, ndio maana wamebaki katika uhizbia, kwa sababu ya ujinga. Kwa ndugu zangu wa Islamu, dini yetu nzima inapiga vita ujinga. Dini yetu inatilia umuhimu na kuamrisha ilmu na kupiga vita ujinga, kwa sababu ujinga ndio unaomfanya mtu asifuate ibada za haki, asifanye ibada za haki, ibada zilizo sawasawa, ibada zinazoamrishwa na Allah na mtume wake. Na ndio maana hawafuati manhaji iliyoamrishwa na Allah na mtume wake, kwa sababu hawataki kusoma ilmu, kwa sababu wanataka kubaki katika ujinga.